Mtazamaji, wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kumiminika katika uwanja wa Kamkunji Grounds ili kuja kutangamana na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kupewa mwelekeo kuelekea mbele baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutia wino ile bajeti ya mwaka 2023-24, bajeti ambayo ni kubwa kabisa tangia Kenya ilipoweza kujipatia uhuru, bajeti ya trilioni 3.6. Kumbuka kwamba mtazamaji, VAT ya mafuta iliweza kusonga kutoka 8% hadi 16%, kitu ambacho kitakuja kufanya gharama ya maisha hapa nchini kupanda marudufu, na ndiyo sababu kuu ambayo imeweza kusababisha kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuitisha mkutano wa dharura kuja kupeana mwelekeo ni njia gani ambayo watakuja kufuata ili kuweza kunusuru Wakenya, sio baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani naye mbunge ama seneta wa kaunti ya Busia bwana Okia Omtata, kesi ambayo ilikuwa inataka kuweza kuzuia bill ama ukipenda bajeti hiyo isije kapitishwa, lakini mahakama ikaweza kusema kwamba bwana Okia Omtata hakuweza kuwasilisha ushahidi wa kutosha. Hivyo basi tunategemea tuweze kuona kila ambacho mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuja kukisema siku ya leo ili tuweze kuona ni upi mustakabali wa Wakenya.